lau yangekuwa haya maulidi yako na impact katika maisha yetu, basi hawangetupinga. Lakini sisi ndio tunayasoma, sisi ndio huzisoma tarehe yote ya mtume hapa, tabia za mtume zote hapa. Lakini mtu akitoka hakuna changes, amebakia ni yule yule wa jana. Mbona tunafanya maulidi bila malengo? Twapika chakula lakini hatujui kwa nini twapika. Kwa maana tunaweza pika tukazusha vita alafu tukamwaga ile chakula. Ni maana hatuko tunajua malengo, lakini kama tunajua ni kwa nikula, kila mmoja angechunga hapa. Kucheza ungechezea mbali, ndio usimwage ile sahani ama ile sufuria ya chakula. Kwa hivyo haya maulidi tunayoyasoma yatupatie mwelekeo, tuwe tutamwiga Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yatatubadilishia tabia zetu. Kuna mambo mingi ambayo yanapita kwa society mtaani na kwingineko, si mambo mzuri. Sasa umekuwa hapa unamsifu mtume, alikuwa hivi, alikuwa hivi, alikuwa kadha. Ukitoka wewe na mtume ni mbingu na ardhi, huna hata tabia moja inafanana na huyo mtume ulimsifu dakika mbili tatu zilizopita. Sasa tuwafanya mambo gani? Kwa hivyo lengo la maulidi ni kutubadilisha maisha yetu, ni kumsoma mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kujua tarehe yake, tabia zake. Na Aisha anasema kwamba, anasema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, anasema kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, amesema nimemsikia akisema ya kwamba innal mu'mina la yudriku bi husni khulqihi darajata as-sahibi al-qa'imi. Mumin, Rasul anasema mumin anafikia kwa sababu ya zile tabia zake nzuri. Akiwa na tabia nzuri, ukiwa muamala wako ni mzuri kwa wengine, basi daraja yako ama mavuno yako yapo sawa na yule ambaye hakosi sunna. Jumatatu wafunga, Alhamisi wafunga, siku nyeupe wafunga, Ashura wafunga, anafunga zile sunna zote. Sikufunga tu, bali na usiku anasimama akifanya qiyamu layl, ibada ya usiku. Sasa kwa nini tusikue na tabia nzuri? Kama huyo mtu anafunga, anasimama usiku, mimi naamiliana na watu vizuri, ninalolizungumza mdomoni nahakikisha linakuwa productive. Neno ambalo nikilitoa linasaidia umma. Akhlaq ndio mambo kidogo mbaya. Na uko daraja moja na mtu ambaye anafunga Monday, anafunga Thursday, anafunga siku nyeupe, anasimama usiku akiswali. Sasa tunataka gani ibada rahisi ambazo kwamba kuwa tuna tabia nzuri? Umeshindwa kufunga, umeshindwa kusimama usiku uswali, lakini ukajirekebisha, ukaiga tabia, ukawa na tabia nzuri ya kupendeza, uko sawa na mtu ambaye amefanya hizi ibada ambazo si rahisi? Nani ambaye ana uwezo wa kusimama usiku ukipiga rakaa nane, lakini rakaa za kisawasawa, masaa matatu manne wewe una rukuu, kisujudu, ukilia? Hivyo ndivyo swaliwa swala za usiku. Hazi swali si sala za dakika tano tano. Swala za usiku ni swala za pekee. Mtu anaswali peke yake, anachukua time, anaweza rukuu hata dakika kumi, hapo kwa rukuu anazungumza na Mwenyezi Mungu, akasujudu hata dakika 15 20 anamzungumzia Mwenyezi Mungu, kwa sababu huna maamuma nyuma wakwambia nimechoka, amka. Sasa hiyo ibada jinsi ilivyo ngumu, mtume alikuwa akifanya mpaka miguu inavimba kwa kusimama yamu leo. Sasa wewe tabia nzuri peke yake una uwezo wa kufikia daraja ya mtu kama huyo. Kwa hivyo Rasul ndiye peke yake wa kuigwa. Kwa hivyo tunapofanya hizi vikao, tuombeeni Mwenyezi Mungu, tia nia ukitoka kwa nyumba naenda maulidini, Mwenyezi Mungu jalia haya maulidi yanibadilishe. Usije tunga ya hali kuna pilau huko, hapana, tusifanye hivyo. Pilau tutakula kila siku, tumezaliwa tunakula hizi mapilau na mabiriani, na unajua wewe kula ni nini, baadaye ni wapi. Kwa hivyo tia nia, naenda maulidini, lengo kubwa
haya maulidi ya leo yanibadilishe niwe mtu mzuri, tabia zangu zibadilike. Kwa sababu tumemwanza mtume hapa tukimweleza kila mlango, kila kasida ni mtume anaelezwa hapa, itakuwa makosa. Umetoka hapa ni kushiba tu, umeshiba ama ukapiga twari likakubamba vizuri, alafu katoka leo, lakini tabia haikubadilika, itakuwa hatujafaidika wala hatufaidiki, na tutapingwa, tutaendelea kupingwa na vikao kama hivi. Kwa sababu wenye kutumia utombe, mbona hiyo milioni moja hamukusaidia kwa orphanage? Mbona hamukununua mfanye wakfu na hiyo milioni moja? Mumefanyia maulidi mkala yote milioni moja ukamaliza. Maulidi ni gharama, si rahisi, ni expensive. Jaribu kusoma ya kwako alafu utatupatia habari. Si rahisi, unafikiria tunamuka na shilingi mbili utasusoma maulidi? Sasa tuthibitisheni kwamba hizi millions zinatuletea manufaa sisi katika akhlaq, katika tabia zetu. Siku la to hapana, tumebadilisha umma kiasi kadha ama idadi kadha, ama angalieni tabia za umma vile zimetengenezeka. Otherwise tutakuwa tukilaumiwa kila siku, hawa wachana na watu wa makhurafa wa maulidi, hawa ni wapilau tu kazi yao, kwa sababu ni ule ule alitoka maulidini, bado tabia haijabadilika, muongo vile vile. Basi tabu tupu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa watakaobadilishwa na vikao kama hivi. Hapa natafakari jina ni Mwenyezi Mungu, ni Baraka na Tawfik, sallallahu alaihi wasallam.